Baby. Hey, nishafika muda mrefu sana saluni. Usaluni ni kubwa na kuambiwa fanya kazi kila kona. Nilikuwa nakwambia, unitumie hela. Laki tano tu mume wangu. Haya mume wangu. Bye. Baby. Na ndo baby shida. Hello. Uko wapi? Basi mimi nipo huku nyuma na rafiki yangu njoo. Haya poa. Shoga yangu. Era ya kuomba hela kama hiyo ya kodi mwenzangu juu ya kiuno na kata mauno ndo nasema baby anakuja. Baby. Mume wangu umepata nini huku? Hivi madada wa mjini kwani mna nini? Mbona nyi waongo sana? Unaambia upo saluni, mbona upo karoni niniomba hela nyingi sana? Kwanza nyie mmejua na lini? Au ni yale tu mnichambe mimi? Na mnipati ngo? Washenzi nyie, sikio na kunifumania.